music surgery. Oh, lift up your voice, mtoto wangu. Haya baba, ni popote walipo nao pia wale kufikia baba. Haya ni kipasta zaidi savuriji kama kawaida yangu, liko mdogo mdogo na wazee wa kazi waitwa Isack Movies, Mbeya Supplies, sambamba zaidi na DJ Stero. Basi nakwambia kwamba jipatie movie kwa njia ya online pamoja na kawaida, zikiwa za madiji zote bomba kutoka pande nyingi za Tanzania kama vile Kikorea zinapatikana. Eh, si ndio bare? Hatuna mashaka baba, za Kihindi pia zinapatikana zikiwa single movie pamoja na season zote bomba, bila kuzisahau za Kichina machine. Oho! Kama hii hapa Hong Kong ambayo tumeweza kuturia nayo kwa siku hii hapa ya leo, siku iliyoweza kuturia, siku bahabu kubwa. Animation movies pamoja na kizungu pia. Unajipatia bidhaa kama zifuatazo zikiwa ni zile pia movie high quality. High definition, muonekano mpya kabisa wa picha. Pia unapata vifaa vya accessories. Nikizungumzia vifaa vya accessories unavifahamu mwenyewe. Huduma mbalimbali kama vile zifuatazo babu. Zikiwa ni flash disk. Pia bila kuzisahau memory card zikiwa ni original. Hatuzagi bidhaa fake sisi. Zama ndani ya Isack Mbeya Supply kama kawaida. Upate huduma bomba na za uhakika. USB cable pia kuzisahau, fast charge original zinapatikana. Memory card swafi. Beti za aina zote zikiwa ni za smartphone pamoja na hizo hapo goroka AK button. VGA cable zinapatikana pia, bila kuzisahau USB cable. DVI pia zinapatikana. Kumbuka tunapatikana hapa hapa pande za Mbeya Moko. Ikiwa ni hapo pande za Teku mkabara na kanisa kuu wanaliita Uwata. Basi sisi tunapatikana hapo hapo sasa. Katika ofisi zetu hizi hapa ndo Isack Movies Mbeya Supply. Basi kwa mawasiliano zaidi, unawapata kupitia namba zao za simu hizo hapo ambazo zinapatikana hapo. Namba za juu unazipata kupitia office, pia unazipata kupitia WhatsApp. Lakini namba za chini zinapatikana kupitia WhatsApp. Kama WhatsApp, si ndio? Kiujumla namba zote zinapatikana katika WhatsApp. Basi nakwambia kwamba katika mwaka 2023 Eri akura mashaka anapiga bao mdogo mdogo akiwa mdogo mdogo hapa na mwenye damu ya Jesus. Mimi sina wasiwasi. Napenda kuniita Safu DJ. Niko mdogo mdogo kwa sababu hawa jamaa wanazidi kuniripa mpunga mnene sana. Yari hivi ninavyozungumza tayari nimekwisha ramba 50 mdogo mdogo, yani. Yari mdogo mdogo, yani mimi nazidi kutoa burudani nzito. Huko nikizidi kuwapatia promotion moja nzito, na pia naomba kwamba ungana nao hapo jamaa ili uweze kujipatia huduma zile kitu roho inapenda. Huduma ambazo ni mbashara, huduma za uhakika. Haya. Mi siro wasiwasi, nikipasta zaidi yari, tunasonga mdogo mdogo. Haya, tuende sambamba katika episode ya 4. Waraita Vampire Roy. Savu rije kupitia 0745048 1372. Namba zangu za simu hizo hapo. Ukinipigia tunabonga bila wasiwasi. Mi sina shaka yani. Binti anahitaji kurudisha ufunguo. Kwa nani ufunguo? Kwa Roy. Arazima gari yako, kamata ufunguo wa gari yako sasa. Arabu pia pesa zako, mimi nitakurudishia. Nitakurejeshea. Mbinti, nimekuambia usinifuate. Jamaa amemziria mpaka gari mtoto wa kike. Yale amezira mpaka gari. Jamani haje. Yaani gari mwanangu, bonge ya gari amezira, amempaga mwana mama hataki chochote. Kamziria mpaka ufunguo wa gari. Aisezi mambo. Ingekuwa bongo kumbe ingekuwa ramani. Sasa basi, jamaa kawa amemsukumia binti. Wapi? Katika swimming pool pasipo kujua. Wakati huo akamkumbuka sasa Ziuji, mpenzi wake wapo mwanzo mbali wao na TX. Mtoto akika nazama katika swimming pool, wajuku ogerea. Kabiri afanye msaada haraka zikaravyo na msaidie mtoto wa kike. Hailam. Sasa jaribu kumkamua ni aje. Huruma kwanza inaeleweka kwa mtu aliyekunywa vikombe bara. Mtandike mabusu, alimpe mabusu, ndo first ID ya mtu aliyekunywa vikombe. Waoni Kinyamwezi wanakwambia mtu aliyekunywa vikombe, yani aliyezamia katika maji malage. Sasa amezamia katika maji, kuogelea imekuwa ni ngumu, amekunywa maji. Wala nakwambia aliyekunywa vikombe. Auzi. Pindi kamkata kibao jamaa. Akawa nipiga tena wakati nimekusaidia. Sorry. Usamani. Usi yesu. Pumbavu kweli wewe. Achana mimi. Kusaidia hapo unanitandika kofi. Wale wengine ni aje nyinyi? Aya.
Sasa binti zile pepa zake, mama yangu homework imeharibika. Sasa atamwambia nini profesa? Balani zito. Sasa atapia nguo zenyewe ndo hizo. Ile pale sarafu ya TX ikawa imewaka. Kumbuka binti amechanganya katika zile pale sarafu zake zingine. Alafu mehifadhi. Royal Isisi. Anasema sasa leo pia tutakuwa tuna somo lingine. Mtoto wa kike amevaa mavazi ya kijudujudu marangu. Sasa kila mmoja anamtazama, "Uni aje ni mwenda wazimu nini? Nywele zake zenyewe kwanza zimevurugika." Hey lamu. Hivi wewe unaweza kuambia darasa ni la babako ama? Haya kwanza nipatie ile homework. Sorry. Samani profesa. Anasema kidogo karatasi zangu zimeloana. Da. Nizitachukua muda sana mpaka zikauke. Hivi wewe, hivi hela haki zako. Hivi wewe mwendo wasimu nini? Ndio homework nilikwambia. Anasema nitafanya kuifanya vizuri homework kwa kesho. Alafu nitaileta. Ambe nisikilize kwa umahiri. Unatakiwa kuwa smart kila wakati ili uweze kupata credit zaidi. Sawa? Nenda kakae huko. Unakuwa zumbukuku tu hapa kama mdogo wangu. Mdogo wangu mmoja hivi. Dogo langu sana, kisho ile ilikuwa zumbukuku. Alafu nisa, ilikuwa zumbukuku kweli, kisho ile ilikuwa madudu. Feli sana tu. Binti wakati wanawaza kuhusiana na mama yake, pesa hana. Wakati wakitoka hapa, homework zimsumbue. Pia aende akatafute pesa. Ay, da. Haongozi maisha mama yake, yani imekuwa kiishi maisha ya shida shida sana. Leo hey, profesa nataka kidogo awagawe. Baadhi ya watu ili kidogo waweze kuwa katika makundi mbalimbali. Sasa mtaalamu waramuita roho yalimchagua binti Hilam. Anasema jamani, kwa nini mkakasa ungenifundisha hata mimi mlembo mlembo? Anasema basi sawa. Kuanzia sasa hivi binti Hilam utafanya homework ukiwa sambamba zaidi na Roy. Roy atakuwa ni mmoja wapo kati ya watu ambao watakuwa kukufundisha. George Spencer. Alisema rafiki yangu yuko hapa basi. Urezo kaenda. Wachumba wa siku hizi bala wakitaalamu huko ngumu wanakuandikia namba ya simu afu gufonenga ni aje anakuambia baadaye utanicall baba. Kija bongo huko akuandikia namba ya simu wala nini, ndo kwanza anakutupia mitusi alafu ndo hivyo yani. Kibabe zaidi. Well, ah vizuri. Hai wao. Bas tugonge hata cheers. Kama chengla nende die, zai po ge la. Ni mbozoi zhang kui tong wo lai mai chai. Ni lui wo yao bei kui kam zuo yi ba. Zongxiao. Ah. Arasema kwanza wewe umegori mtu akucheka tu. Arasema mimi nacheka kwa sababu unaongeza siku za kuishi. Hai wao, tenge tatang pei. Au na kwamba utapoteza nguvu zako. Ni mo pao mo min dui ren dui si mo fa. Akwambia chakua rasi wasi bwana mdogo. Ya hii hela. Hivi pia yote kwa sababu ya hela hela mwe. Yan nan. Vipi? You they didn't tie. Unafikiria ama hizi akija gundua kwamba ile goblin si binadamu wa kawaida utaogopa si ndio? Je, mtazame yule manzuru mulaji. Siri kiumbe la ajabu huyu mwingine mchumba vipi? Simzuka. Ndio wa yuho. Anasema. Anasema pala. Dumkabianoi hapa. Azema pala wewe usikariogopesha ni binadamu. Sinema. Azema asili ya binadamu ni binadamu tu. Na wala uwezi akawa kama sisi. Pisae. Anasema kila kitu kimebadilika. Ah sasa hivi tumekuwa tukiishi maisha binadamu kawaida. Usonpongto. Tumekuwa sasa hivi tukivaa nguo na sisi tukiwasaidia binadamu. Taria pangine. Ni miaka 100 sasa imekwisha kupita. Tamla. Wajole yipatsaksaudi. Sasa kama ni miaka 100 imekwisha kupita na mara kwamba uchali. Yuko na miaka mingi sana. Kule mokuga. Tena yuko na miaka mingi sana. Anasema ni miaka 100 sasa. Msiusozana. Anasema ndio hivyo tumekuwa tukilinda binadamu. Kinchu yi wai mian loi. Basi sasa hivi inatosha kuendelea kupambana pambana sana. Hii mwandai. Hao sasa 8 lin ha. Anasema kama ulivyozungumza kwamba ni miaka 100 imekwisha katiza. Yiga zong sai ngao le. Wo bei ni yang zhong wo di xue. Ni yiga 变成同我一樣成為卡皮著。 Arakumbuka kipindi kile chumwambia utakapoendelea kunywa damu zaidi basi utaendelea kuishi zaidi. Kama mbia katika kijiji changu kila mtu amekufa. Na mimi ndio pekee niweze kubaki. Arasema uwezo kumsimamisha Marcos kwa sababu Marcos ni mwenye nguvu sana. Tena yuko na nguvu sana, lazima wewe pia.
uweze kunywa damu ili uweze kuwa na nguvu sana. Usiwe ni mtu wa kuzufika. Yalikuwa ni maneno ya kutoka kwa mtaalamu anaitwa George Spencer. George Spencer alimfanya bora mdogo Roy kuja kuwa revampa, na pia alimfanya Roy akanywa damu nyingi sana. Na ndio maana Roy mpaka kufikia wakati huu Roy amekuwa na nguvu. Vampire yote lazima anywe damu ili aweze kuwa na nguvu zaidi. Anasema niliweza kukuamini kwa kipindi kile chote cha hapo awali. Na uliniaminisha kwa kipindi kirefu sana. Na ulinifanya mimi niweze kuwasaidia binadamu. Na binadamu tukaishi nao pasipo kuwaua. Lakini pia sasa hivi wameongezeka watu wengine ambao wamekuwa kiwaua binadamu, lakini sidhani kama nina uwezo wa kulinda kila binadamu. Anasema ni maumivu makubwa sana ambayo uliweza kuyapata kipindi cha nyuma hicho ambacho mpenzi wako alikwisha poteza maisha. I think unakumbuka. Nashukuru. Basi ni siku uliweza kufuata. Sorry. Oh, samahani. Unanikumbuka? Anasema kipindi kile mkuja kuleta mzigo, ukalikuta bathroom. Ni wewe ulikuwa bathroom na mwanamke. Anasema ndio, ndo mimi. Jina langu naitwa George Spencer, mimi ni rafiki yake na Roy. Vizuri sana kunana na wewe mama. Sikia harufu. Anasema unaona kuna vitu vizuri kule, je vipi? Sasa tukaenda kula. Basi sahau kuhusiana na hilo. Anasema lakini waliti yangu mimi nimesahau. Sina chochote. Mimi ndakuwa na yare, kabili ende kamnunurie tumwamba, ni rafiki tayari kwake. Ina maana umeishi kwa kipindi kirefu ukiwa sambamba kabisa na Roy. Asema ndiyo nimeishi na Roy kwa muda mrefu sana. Anasema sasa ni miaka mitano niko na Roy. Na katika barabara yetu tumekuwa wote pamoja. Wazazi wako walipoteza maisha kipindi cha nyuma. Lakini baadaye ikabidi mimi nimsaidie na nimchukue na niwe naye karibu. Na niendelee kumlea. Oh jamani, matozi. Chakula fulani vya rakita maltozi mwanangu. Hisi na pesa. Anasema ninayo moja imebakia, twende tukale. Yaani yote tu ni kumvuta binti na kuwa naye karibu. Basi hapa ndio katika makazi yetu. Najisikia kama huko nyumbani. Karibu sana hapa. Wareti yangu niliacha kwa hapa, hapa ndio katika makazi yangu. Habari? Oya wanangu. Tola. Nazari kawaja pamoja, si ndio? Anasema ni mgeni. Anasema utajua wewe. Kama ni mgeni ni aje umekuja kumchukua na kumleta sawa. Anasema usijisikie kama uko tofauti. Hey, hapa ni kama nyumbani pia, sawa? Patazame ni pazuri. Akamwambia sawa. Haya basi, mimi sina mashaka, ndio hivyo, si ndio? Tunasonga mbele zaidi ikiwa ni katika episode. Ni katika episode I think ni ya nne. Si ndio? Kidogo kama kichwa kinaenda kubagawa. Katika episode ya nne wareto vampo ya Roy. Savuriji kama kawaida yangu, mimi sina wasiwasi, tunasonga kama ifuatavyo. Kwa sababu season bado inazidi kuwa ni nzito, na pia season bado inazidi kuwa ni kali zaidi. Basi hatuna shaka, twende sambamba. Itakuwaje? Mtaalamu amekwisha anza kuwa karibu na mwanamama anamuita Helam. Na hii yote ni kwa sababu binti Helam amekuwa ni mtu wa kufeli sana katika homework mbalimbali. Amekuwa ni mtu asiyefanya vizuri hata mara moja. Amekuwa ni mtu asiyejua chochote. Muda wote amekuwa ni mtu wa kuharibu tu katika homework ambazo amekuwa akipewa na profesa. Inakaa vipi sasa mambo hii hapa? Je, inakuwaje kuhusiana na yule mtaalamu ambaye anamuita TX? TX ambaye kwa sasa anatafuta ile pale sarafu ama ile pale shilingi. Ambaye mtoto wa kike Helam alikwisha kuiokota. Umeona mambo hayo? Wanamuita Lock Helam kama kawaida. Twende sambamba sasa katika episodi ya tano. Mashine jebali bado inazidi kuwa ni kali zaidi mwanangu. I see.
twende sambamba kama ifuatavyo. Na wataalamu wanaitwa Korean Drama Movie Kiswahili. Sambamba kabisa na Isack Movie Mbeya Supply and DJ Stilo. Mambo ni kama ifuatavyo. Twende sambamba sasa katika episodi ya 5. Wareta Vampire Roy. Kama ifuatavyo. Sina mashato. Napiga bao mdogo mdogo, si ndio eh? Kinyamwezi zaidi yani. Twende sambamba. Na sauti ya Savo DJ. Here we go. Number.